rada. Kwani manipula hadi mbuti? Sasa sisi tulikuwa tunataka kwenda kwa Wakenya. Kuna mtu huyo. Wakenya gani? Wakenya huyo mama chapa mzuri sana. Oh! Ule mama kuna kichwa kubwa ule. Huyo mama chapa ndondo. Huyo? Mtashika hii njia. Mnaicheki hii. Muende mpiga ile kona. Mkipiga hiyo kona mtapata butchery. Mkipata butchery mkipiga ile kona nyingine, mtaenda mpate inaitwa jile. Inaitwa jile butchery. Paradise. Paradise. Ndio mpate paradise. Uamoke hapo chini. Eh? Ukipiga hiyo kichoro utaenda umonchoke hivi. Unajua kumonchoka? Eh? Na sasa ukifika hapo, unaona ukirudi hivi. Eh? Ujue umepotea njia. Unaona ukipotea njia? Sasa mrudi tena mpaka mahali mlianzia sasa ile direction ya kwanza. Unaona ile butchery sasa? Hapo ndo? Sasa bro nikuulize kitu moja. Sasa hapo umetusaidia na nini? Ah, si mlikuwa mnauliza direction